Mshukiwa mmoja amekamatwa kuhusiana na mauaji ya mwanafunzi wa kike alikuwa amesafiri kutoka Nairobi kuelekea Mumias kwa familia yake. Mwili wa msichana huyo ulipatikana siku ya Jumatatu kando ya mto Lusumu. Cynthia Makoha mamake Cynthia Makoha alianza kumtafuta binti yake baada ya kutofika nyumbani kama alivyoahidi wakati alipoanza safari kutoka Nairobi. Mamake mwathiriwa huyo Florence Wanga anasema uchunguzi uliwaelekeza kwa mhudumu wa bodaboda ambaye alipatikana na stakabadhi zake pamoja na simu yake. Mshukiwa kwa sasa anazuiliwa na polisi ili kusaidia katika uchunguzi, kwani maiti ya Cynthia ilipatikana mtoni karibu na nyumba ya mshukiwa. Familia ya mwathiriwa ambaye alikuwa anarejea shuleni hapo jana sasa inalilia haki. Kana na mapolisi kajaribu kumpigia simu yake, alikuwa mteja. Tukafungua nyumba tukapata baki ya mtoto. Kupiga saji huyo jamaa tukapata kona simu yenye Cynthia alikuwa anatumia. Mwendo wa saa 12 ya jioni nikasikia sister yangu analia akikuja hapa. Analia akiita china ya Cynthia. Cynthia, Cynthia. Nikashindwa, Cynthia amefanya nini? Akakuja akasema Cynthia amepatikana kando ya mto. Na akotuna manguo zenye ametoka nazo na when the relatives failed to get the child in question, they subsequently made a report at the Mumias police station. That was on the 5th. A body was found floating in River Lusumo within Mumias East sub-county. The police are investigating into this matter, and we have crucial lead into the issue. Already we have some suspects in police custody.